Kanisa ambao usiku wanakuja in the name of kesha. Au makanisa pia wanapiga kelele sana. Mwisho hizi kanisa, unajua hizi kanisa zenye zinapiga kelele wanakuwa na kesha. Hizi kanisa ndio wenye wanaanza kanisa saa hii. Kila mtu amesema mimi nataka kufungua kanisa yangu. Hajatengeneza kanisa vizuri, ameenda tu kama bati. Round, amesolonga sako na sound system yake. Hiyo sasa umeanza kupigana na maneno ya Mungu. Si ndio? Lakini si unajua kanisa huwa ni tofauti na bar. Kwa sababu bar hiyo yenyewe ni noise pollution. Lakini kanisa hata wakitumia hizo loudspeaker wanaeneza injili na kazi ya Mungu. Unajua mara nyingi huwa watu wakiongea kuhusu kelele kwa kanisa, mwisho usiku, wao wanasema unapinga neno la Mungu. Hakuna mtu ameguza neno la Mungu. Lakini usiku ina mambo mengi. Usiku inataka kila mtu asikie nini inafanyika. Hata mtu akilala, unajua wengi hawapendi kulala kama kuna kelele. Hata kwako unajua ukitaka kulala, mpaka kupunguze sauti za system zako ili upate usingizi. Sasa for example, mahali unaishi kuna church kwa hapo karibu. Usiku kuanzia saa 2 mpaka saa 8 huko ni kesha wanapiga. Mimi kitu nataka wafanye. Sijakataa kesha. Kesha ni sawa. Na neno la Mungu lazima iendelee. Wafanye waachane na kutumia instruments. Sasa unaona hizo instruments mimi naona tu ziko sawa. Juu by the time wanatumia hizo instruments injili inafika kila kona ya mtaa. Sasa unapata maybe kesha hata iko kule Jomvu, iko mbali lakini mimi naweza sikia na hapa kwangu, the comfort of my house. So wanatumianga zile instruments ndio injili ifikie watu wengi na watu wajue kwamba kuna kanisa huku, wenye wanaweza enda waende huko. Unlike ingekuwa wamejifungia tu kwa nyumba wanaomba peke yao, hata wangekuwa wanapata watu wageni ya kuja kwa kanisa yao, but through the instruments it spreads the words na watu wanaweza kuja kanisani wakishajua pale kuna kanisa. Sasa umejua kwa nini mchana hata wakiimba wakifanya ina sound system yao watu hawawezi complain kwa sababu mchana kuna vitu zinafanyika na usiku unajua hapo hiyo ndio hata sauti kidogo ina travel faster mostly kwa sababu kila kitu imetulia. Watu basi wacha nikwambie mimi kwa nini sitaki kelele usiku. Unajua kama kanisa iko hapo karibu na wewe. Kuna mtu ameatakiwa na majambazi. Anapiga kelele, anataka usaidizi. Hakuna mtu atasikia kwa sababu hawa wameendelea na injili. Ni injili, wanasema unapinga injili. Lakini si kupinga injili. Injili iendelee lakini watengeneze soundproof katika kanisa yao ili waanze kutumia sound system. Hata soundproof ikiwekwa it means ile sound itabaki tu pale ndani ya kanisa. But you realize most of these churches hizo sound systems zao hata zinakwangwa nje ya kanisa. Their main intention ni injili ifikie watu wengi, watu waokoke. Unajua mimi ndio maana wanatumia hii sound system. Sasa hata weke soundproof, sauti itabaki pale ndani tu. Sasa mimi naona kanisa hata hawana shida hapo. Kama mbona ba wanasema wanapiga kelele. Ile neno la bandi watu wataki. Kanisa the kind of naweza sema ile kelele ya kanisa ni kelele necessary. Lakini ile ya ba unaona watu walevi kwanza wanatumianga lugha machafu. Ingekuwa ni hata ngoma haiko, wao zile lugha wanatumia huko ni lugha machafu, na zile ngoma zinapigwa kwa bar saa zingine pia ni ngoma si sawa na watoto. So unapata the moment ngoma imewekwa huku na wewe maybe uko na familia yako, zile ngoma zina play ziendani vizuri na wewe as compared to church yenye wanatumia lugha safi. Sasa hata ni lugha yenye mtoto wako akisikia unajua tu no, my child is safe with the kind of the music ama the language yenye anasikia. Sasa unasema kuna sauti iko sawa, kuna sauti iko sawa ikiendelea na kuna sauti mbovu inafaa
inyamazishwe. Kuna kelele necessary na kuna kelele mbaya. Mimi moso area ambayo kuna noise pollution, insecurity iko juu kwa sababu mtu amejua akiingia mahali hakuna hata useme help mtu hawezi sikia. Hiyo ya kanisa si noise pollution. Kanisa lazima hii ni ya kuspread injili. Zile za band hizo ni noise pollution. Injili hakuna mtu amekata injili. Injili iendelee. Injili iendelee. Unajua, acha nikwambie, saa hii waanze kuhubiri bila microphone usiku, wanaanza kuwa na ubiri tu. Hata wewe ukipita hapo, you will eager to know. Hata ukuli eager to know what is going on here. Pia utasikia ile maneno wanatamka pale. Lakini wakianza kutumia instrument usiku, kelele ni hata wewe mwenye uko karibu, wewe mwanzo hakuna kitu utasikia. Cha pili, kama wanataka kutumia instrument, mimi sasa wasiweke bass system, pia watoe bass system isikue katika, watumie tu speaker yenye inatoa tu sauti ya kawaida, si bass pia iko, kwa sababu hiyo bass umekubali hata watumie hizo ngoma waweke sauti ya chini, which means does not distract other people who are around you. Hata wewe unasema makanisa waache kutumia ngoma. Waache kutumia ngoma usiku. Na mchana wapige tu. Mchana haina shida. Mimi nasema kesha ziendelee, ngoma ipigwe ya kanisa ipigwe tu vizuri usiku, ya band hiyo inafaa ikuwe regulated, but most of the bus quiz hata ni soundproof, at least wao wana regulate ya. But mimi kelele ya kanisa kupiga kelele, wapige tu kelele usiku na mchana, hapo mimi sina shida.